Dia pesa, dia hela, dia mana, naomba unisamehe sana. Najua nilikosea sana nilipokuwa shuleni, nikupua kwanza kusema education is better than money. Katika debate mimi niko nasimamia kabisa kwake, education is better than money, lakini kumbe education ni mjinga tu kwako. Pesa wewe ndo baba la baba, pesa wewe ndo kila kitu. Cheki hapa, siangaiki kutafuta elimu, inaangaika kutafuta yetu jua kali lote. Pesa ndo baba lao, pesa ndo kila kitu, education ni fara. Nimekukosea sana nilipokuwa shule. Nipe simama kabisa mbele za watu. First of all, thanks chairman and all majority. Today's emotion katika debate tuko na sema education is better than money. Hakuna, money is better than education. Baba, pesa naomba nisamehe. Najua nashinda kukukamata kukupata kwa sababu nilikukosea shule. Ni utoto tu, ni ujinga tu. Money is everything. Money is better than education. Thanks your proposal side and the proposal side.